Hi my darlings, karibu tena na tena kwenye darasa la urembo. Actually I missed you guys kuliko maelezo, it's been a while. So leo naenda kuonyesha namna ya kusuka huu nywele ambao unauona hapa wenye urefu wa nchi zake. So naenda kuonyesha jinsi unavyotakiwa kusuka na nywele ambao nimetumia, sweetheart. Guys, trust me. Nywele ambayo nimetumia sio nyingine zaidi ya passion twist, lakini ni ya tofauti. Kama unavyoona ni passion twist long, ni ndefu haswa, ina urefu wa inchi 40, sweethearts. Kama ambavyo unaona ni ndefu, guys, ni ndefu na ni ndefu haswa. And then texture yake iko amazing. Ndani ya paketi yako ya hizo rasta unapata hiyo offer ya nini, ya hiyo sindano. So ukinunua nywele una haja ya kuhangaika kutafuta hizo sindano za crochet. Na unaweza kuona hii rangi ni namba 2 ya 30, ina kama brown huko chini, yani ina mchanganyiko wa rangi yake, iko amazing. Ndani nimesuka mabutu kama ambavyo unaona vibutu, lakini hakikisha ukitaka msuko mzuri weka vibutu mistari kae nyoke vizuri. Unasuka tu vibutu idadi ambayo unataka, lakini usivisuke vidogo sana wala makubwa sana. Makubwa sana zitojaa vizuri, vidogo sana itakuwa mzigo. So ya nimechukua piece 3 za hiyo rasta ya passion twist bila kuzichambua kama ambavyo unaona. Vutavuta kidogo ili tu texture isiwe yani ile wimbi liachane kidogo, lakini sizichambui kama kuchambua. Hii tunasuka hii style, I mean muundo wa tofauti, kwa sababu kuna ile njia nyingine ukisuka inatokea kama rasta ya njia mbili, lakini hii itatokea ina texture ya tofauti katika kusuka. Kwa unachofanya, unachukua sindano ya crochet unaingiza kwenye butu lako. Hakikisha rasta yako umeilinganisha, hizo pieces zako tatu za rasta umezilinganisha vizuri, urefu ulingani, kisha una crochet namna hiyo na unavuta. Na ukishaivuta, kisha ina pande zote mbili zinalingana, kisha utachukua hicho kibutu utakiweka upande mmoja, then upande ule mwingine utaviliga pale kidogo kama ambavyo unaona mara mbili. Afu ile ya pili ndo unaendelea sasa kusokota. Kwa ukisuka msokoto wako, unasokota kama njia mbili. Ukisuka msokoto wako, kuna upande ambao ukisokotea, yani kuna upande ambao ukisokotea ukitumia kusokota, wimbi, I mean msuko wako utatokea kama rasta ya njia mbili. Lakini hicho sio ambacho tunakitafuta. Kwa sokotea, ukiona inatokea kama rasta ya njia mbili baada ya kuiachia nywele, jua kama umesokota upande ambao sio. Kwa unafumua, unasokotea upande mwingine, unatumia, unageuza upande mwingine ili upate texture ambayo nakwambia, ni kwamba msuko uwe tofauti. Yaani unakuwa njia mbili sio njia mbili, njia tatu sio njia mbili, unakuwa in between. Wengi tumezoea kusuka passion twist kama njia mbili za kawaida. And then kitu kingine cha tofauti ninachofanya kwenye hii rasta, natengeneza kama hivyo vi butterfly, hivyo vi fly over, hivyo unavyoviona vinywele vimesimama. Kwa unavitoa kwa kutumia kidole kama hivyo, unasuka kama ile butterfly locks, lakini hii ni butterfly passion twist ambayo ina texture ya kipekee. Msuko unakuwa wa tofauti. Na guys, kwa hiyo msuko wa tofauti, urefu wa rasta wa tofauti, guys, ni ndefu unapendeza kuliko maelezo. Texture yani nywele inakuwa amazing, rangi ni matata sana. Uweze kujutia ukisuka hii nywele wapenzi. Utaniambia, subiri hapo nimalize uone nitakavyodamsh. Ninavyojisifia sasa mwe. Mwishoni unasuka mpaka mwisho kabisa, utaona kipisi kimoja kitakuwa kifupi, kingine kitakuwa kidogo kirefu. Kwa hiyo baada ya ukifika huko mwishoni unaviliga hapo kwenye kidole, afu unavuta hicho kiwimbi kinatokea namna hiyo. Kwa hiyo it's that simple. Kwa unaona msuko wangu haujawa kama ile rasta ya njia mbili ambayo imenyooka tu vizuri. So narudia tena na kuonyesha tena. Unaingiza sindano ya crochet kwenye kibutu chako, hakikisha imekaa katikati kabisa sindano. Then rasta zako umezilinganisha urefu, unaanzia unaishikia upande wa kwenye I mean huku mwishoni kwenye ncha, then unaingiza kama hivyo, unaivuta zikae kari, I mean zikae zilingane pande zote mbili zilingane. I don't know kwa nini leo nakoma kama kuongea, but anyways, I hope unanielewa wapenzi wangu. Then hicho kimkia unakiweka upande mmoja kama hivyo. Then hiyo ya upande mwingine kwa mkono wako wa kulia unaviliga pale kwenye kile kifundo. Baada ya hapo sasa, unahakikisha msuko wako ule wa ndani wa nywele yako asilia umeushika mkono wa kushoto,
then unasokotea kwenda chini kama hivi. Unaona? Hivyo namna hiyo. Kwa msuko hautakuwa kama rasta njia mbili. Utakuwa yani unakuwa msuko wa kipekee yake. Wewe mwenyewe ukishasuka utaona. Ukiona umesuka, umesokota, alafu umetokea kama rasta njia mbili imenyooka hivyo kwamba umekosea kwa hii style ambayo tunaitaka itokee hapa. Kwa unafumua na sokotea upande mwingine na usisahau kutoa hivyo vi butterfly flyways, I don't know vinaitwaje. Lakini tunatengeneza kama texture ya butterfly locks, lakini sio sana. Ukiweka vingi sana itakuwa tu rough. Tunataka iwe rough kidogo lakini iwe neat. Kwa tunataka something creative ambacho kiko unique. Yaani mtu akiangalia anaanza kuwaza hii nywele gani imesuka. So it's all about kuwa creative na kujaribu vitu vipya. So na mimi nimekama up na hii. I hope na nyinyi mtasuka na mtasuka na mtasuka na mtapendeza. Usisahau kunitumia picha, na picha nyingi za hii style nitazipost kwenye Instagram page yangu. Kama hujanifollow, follow me at vivianatv.official. Karibuni sana, and asanteni sana kwa kila support mnayonipa. I love you so much. Actually niliwa miss. Meka wiki moja kama sikosea, wiki mbili bila kuwa online, bila kupost. So yeah, nilipatwa na msiba. Nimepoteza bibi yangu wapenzi. So now nimerudi, so tunaendelea na darasa letu la urembo kama kawaida. Thank you so much kwa kuangalia. Ni hivyo tu, yani it's very simple. Ni rahisi kuliko maelezo. Umeona? Angalia msuko wake, haujakaa kama rasta za njia mbili. Yani ukiangalia hivi, imekaa kama ni kama rasta ambazo tayari zimeshatengenezwa. Hata siwezi kuelezea, lakini ni nzuri kuliko maelezo. Na texture hii nywele guys, yani inafanya msuko wako upendeze kuliko maelezo. Na rangi, unaweza kutumia rangi yoyote, wana rangi mbalimbali. Kwa hii kama nilivyokuambia ni fashion twist ambayo ni ndefu, sio ile fupi, ina inchi 40 na rangi ni namba 2 ya 30 wapenzi, lakini wana rangi mbalimbali. Kwa ukitaka nyeusi, ukitaka rangi nyingine yoyote wanazo. Na zinapatikana maduka yote ya nywele au unaweza ka follow page yao Darling Hair Tanzania, waka kwenye Instagram ukawatafuta, wakakupa maelekezo ya namna ya kupata nywele. Thank you so much kwa kuangalia mpaka hapo tumefikia mwisho. Usisahau kusubscribe kama umependa hii video, like, share na wengine, repost. Thank you so much and bye. I love you all.